Na mtazamaji, kaa kitako kama alivyokaa yule Nzale, tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Naam, tunaanza na taarifa za tanzia mtazamaji, ambapo watu 12 wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika daraja la Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi mapema hii leo. Naam, waliofariki wote walikuwa kwenye gari moja aina ya matatu iliyokuwa ikiwasafirisha abiria waliotoka hafla ya chama kurejea nyumbani kaunti ya Kajiado. Naam, Gatete Njoroge anaarifu, huku familia za jamaa walioangamia zikiomboleza jamaa walio fariki kwenye ajali hii ya asubuhi. Nyuso za huzuni, mshangao na majonzi ndizo zinatulaki tunapofika nyumbani kwa marehemu Anjeri. Jamaa na marafiki wakifika kuliwaza familia yake saa chache baada ya ajali iliyosababisha kifo chake na mwanawe wa mwaka mmoja Gladys Mwihaki. Fredi, tulikuwa na Anjeri akaniambia anaenda grupu huko Meru, walikuwa naenda mahali kunaitwa Kariene. Tukaachana na yeye kama wataenda the following day, wakaraukia asubuhi wakaenda huko Meru, wakaenda wakafanya occasion yao vizuri. Na tulipata ripoti saa 9 usiku kuna ajali inatokea huko Meru, na tukapata habari kuwa msichana wangu na mtoto wake waliaga pale. Na sasa tuna shida kubwa. Kabla ya ajali, Njeri na mwanawe walikuwa miongoni mwa watu 22 wakiwemo watoto wawili waliohudhuria hafla ya chama kaunti ya Meru. Video hii ikionyesha saa chache kabla ya ajali kutokea. Our matatu was the first one to veer off somehow, but the driver was able to control it, so we went back to the truck. And then the matatu, the 10-seater behind us, which had 10 people and 2 children. So he came to overtake us and he ended up losing control and veered to the other lane of the towards Meru and came head on collision with a Hilux pickup. Zasu anasema walisimama na kukimbia kuwaokoa marafiki wao, ila ilikuwa changamoto hadi pale wazima moto na maafisa wa usalama walipofika na kuwasaidia. Watu 12 wakiwemo wanawake 8, wanaume 2 na watoto 2 walifariki katika ajali hiyo. This is a place where there is a proper marking, proper road infrastructure all through, right from when one approaches this spot, either from the Nairobi side or from the Meru side. Manusura 2 walipelekwa hospitali za Chogoria Mission na Chuka. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Na mtazamaji, bado msiba umegubika kijiji cha Kileta, kaunti ya Meru, ambao mwanamume wa makamo aliwaua watu 4 kwa kuwakata kwa panga baada ya kuwafumania wakiwa shambani. Naam, ni kisa kilichozua ghadhabu za wananchi ambao nao walimpiga hadi kufa mshukiwa huyo. Naam, kamanda wa polisi eneo la Igembe Kaskazini, Bernard Bitok mradhi, akithibitisha haya amewaonya wananchi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Na miili ya 5 hao imehifadhiwa katika makafani ya Maua ikisubiri kufanyiwa uchunguzi. Habari ambayo ningepitisha kwa wananchi ni ya kwamba wasije wakachukua sheria mikononi mwao. Ikiwa jambo kama hilo imeripotiwa kwa serikali, ngoje uchunguzi ipatikane ama ifanywe ndio tujue nini chanzo cha hiyo mauaji ilikuwa ni nini. Na mtazamaji, zaidi ya biashara 30 zimeathirika na mali ya mamilioni kiharibiwa kufuatia mlipuko wa gesi uliotokea katika eneo la Ngara hapa jijini Nairobi. Na moto ulioanza kwenye hoteli moja eneo hilo ulisambaa kwa kasi na kusababisha mlipuko wa gesi kwenye kituo cha gesi kilichokuwa karibu. Na kama Willy Lusige anavyoarifu, ni kwamba japo hakuna mtu aliyejeruhiwa, maeneo kadhaa ya makazi na hata maeneo ya kuegesha magari yaliteketea. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Desai eneo la Ngara Nairobi Jumapili asubuhi, moto ulipozuka na milipuko kufuata.
wameshuhudia wakisema huenda chanzo cha moto kwenye hoteli ndogo ulisababishwa na hitilafu ya transformer kabla ya kuenea hadi kituo cha usambazaji wa gesi kilicho karibu na milipuko kufuata. Kasikia mlipuko ya kwanza, ya pili, nikaanza kupanda. Kufika hapo ikazidi. Moto ukisamba upesi na kuteketeza karakana ya magari iliyokuwa karibu. Mitungi ililipuka. Na hiyo mtungi kilipuka ilikuja ikaanza ikilipuka inaangukia gari. Ikianguka inaangukia gari. So ilishomeka. Gari zilikuwa mingi, zingine zilijaribu kuwa kuseviwa, zingine zikatolewa nje na zingine zilikuwa na kitu kama cut off, haionekani funguo, iko na shida ya kustart, hizo ndizo sasa unaona zimeshomeka. Kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei ambaye alitembelea eneo la tukio akisema uchunguzi umeanzishwa. Niko nafanya delivery ya fruits. Sasa kila kitu yangu yote, document, ID, nguo, hazina kuna kitu nimeyopaa kwa nyumba hata moja. Watu wa firefighter wamekuja, I think 2 hours later, but according to the report which I get from them, wanasema they are not aware. Yeah, of the incident. Tathmini ya awali ikionyesha moto huo uliteketeza zaidi ya biashara 30, mali iliyokuwemo pamoja na makazi. Serikali mimi naweza sema ni waangalie mambo ya gas sana. Gas kwa sababu hii place imeshomeka juu ya gas. Si gari imeshomeka, ni gas ime explode. So gas inafaa iwe mahali na uziwa ni mahali ambaye pamepitia ile njia sinafaa kupitia. Huku wakazi wa eneo hili wakikadiria mamilioni ya fedha kama hasara waloipata, wanaitaka serikali sasa kuweka mikakati ya kudhibiti biashara ya gesi ambapo wanasema ndio chanzo kikuu cha moto huo kusambaa kwa kasi. Willy Lusigeru, ya Citizen, Ngara, jijini Nairobi. Na mtazamaji, nalo shughuli za masomo katika shule za upili za umma zitaathirika kwa wiki ya pili baada ya walimu wa chama cha KUPPET kushikilia kuwa mgomo wao utaendelea. Na muamuzi huu ukiafikiwa baada ya mkutano wa baraza kuu la chama hicho kufanyika mapema hii leo. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, KUPPET inalaumu mwajiri wao TSC kwa kukosa nia kutatua mgomo huu. Wiki moja baada ya walimu wa shule za sekondari kuanza mgomo wa kitaifa, baraza kuu la muungano wa KUPPET limekutana kutathmini jinsi mgomo huo unavyoendelea, azimio lao likibaki lile lile. That the schools are not running and they are not going to run. Yes. KUPPET power. Power. For the next 1 week. Yes. Even beyond. Yes. The teachers this time have vowed to stay at home. Yes. KUPPET inasema tume ya kuwaajiri walimu imekataa kuwasikiliza na kuwashirikisha kwa lengo la kutafuta suluhisho la mgomo huo unaotishia kusambaratisha maandalizi ya wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mtihani wa kitaifa mhula huu. KUPPET ikikiri kwamba serikali imetimiza ahadi ya kutekeleza awamu ya pili ya mkataba wa maelewano ya mwaka 2021-2025, lakini inadai nyongeza ni ndogo mno. So even the actualization of these payments you're talking about, some of our members in the National Governing Council who are in job group C3 and C4. So a marginal increase over arrears totaling to 1,050. So that is how marginal that increase is. The teachers who have gotten more are likely to be in the lower job groups, and it has been subsumed in the tax regime of 2023. Mbali na kupanda mishahara, walimu hawa wanatoa wito kurejeshwa kwa bima ya matibabu pamoja na kuwapandisha vyeo walimu ambao wamekwama katika daraja moja kwa muda mrefu. Because it now ceases to be industrial action, it is now a struggle. The teachers of this country must be liberated. Yes. It is now a liberation struggle. Yes. Yes, we have been pushed too much to liberate ourselves. Yes. Walimu hao na waajiri wao TSC hadi sasa wameshindwa kupata mwafaka utakaopelekea mgomo huo kusitishwa na TSC kwenda mahakamani kusitisha mgomo huo, huku chama kikisema amri za mahakama zimepitwa na matukio kwani zilipatikana huku mgomo tayari ukiwa unaendelea. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen. Na mtazamaji, naye Rais William Ruto ameendelea kutetea serikali yake ya mseto na upinzani akisifia kufana kwa ziara yake ya punde zaidi eneo la Nyanza. Rais akisema kuwa kuungana na upinzani kumetoa fursa ya mahasimu wake wa zamani wa kisiasa kujenga usuhuba naye kwa minajili ya kuendeleza taifa. Na amezungumza kaunti ya Bungoma saa chache kabla ya kuondoka nchini usiku wa leo kuelekea Uchina kwa ziara rasmi, kama Emmanuel Toa anavyotuarifu.
Baada ya kukamilisha ziara yake eneo la Nyanza Jumamosi, Rais William Ruto alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma, magharibi ya Kenya. Na hapa ndipo Rais Ruto aliendelea kurindima injili yake ya umoja wa kitaifa, akisifia mafanikio yaliyotokana na kufungulia upinzani milango ya serikali. The people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. That is the beauty of our country, that when circumstances demand, we close ranks as a people, we forge alliances as a people, we build bridges as Kenyans, and we work together for the greater good of our nation. Rais akiwataka wafuasi wake, wengi ambao wameanza kuona gere kufuatia pambaja la rais kwa wapinzani, kutulia, akisema mkate wa kitaifa unawatosha wote. I know some people, you know, ask questions. What happens to us? Those of us in Bungoma who voted overwhelmingly for this administration. This country, God designed it in a way that all of us can belong. And whatever is in Kenya, if we work together, we can bake a bigger cake that all of us can be satisfied. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country. I was with you in Nyanza, Your Excellency. The excitement that we saw in Nyanza, our people in Western, tujipange pia. Lazima tujipange. Politics is about competition. Na baada ya kuwa nchini kwa takriban miezi mitatu sasa, baada ya maandamano ya Gen Z, Rais William Ruto anaondoka nchini tena usiku wa leo Jumapili kuelekea nchini Uchina kwa ziara rasmi. Hii ikiwa ni safari ya pili baada ya ile ya Rwanda mwezi jana alipohudhuria uapisho wa Rais Paul Kagame. Emmanuel Toru, Ninga Citizen, Nairobi. Nao ya kijiri na naibu rais Rigathi Gachagua amewafokea baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, anaosema wamezoea kutoa matamshi yanayolipaka tope eneo hilo. Na Gachagua alizungumza kaunti ya Meru hii leo saa chache baada ya ziara ya eneo la Nyanza, alikoonekana kurushiwa cheche na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kwa kuendeleza siasa za kimaeneo. Anasema muda umewadia kwa viongozi kuficha aibu zao wanapokuwa hadharani. Aidha, Gachagua anasema hatokubali tena eneo la kati kutumika kama uwanja wa kueneza chuki. Usikubali kiongozi yeyote, wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo tutakachochukua mapumziko mafupi, alafu tuje na taarifa nyinginezo baada. Okay, naona jumbe ni nyingi, lakini endelea kututumia kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Wiki. Na mtazamaji, karibu tena. Mfanyi biashara mashuhuri na aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement, Hasmukh Patel, amezikwa kwa kuchomwa kuambatana na mila za Kihindi mjini Mombasa hii leo. Na mwili wa mwenda zake ulitolewa asubuhi katika makafani ya hospitali ya Pandya na kuzungushwa katika hekalu za Kihindu kabla ya kuchomwa katika maziara ya Baxter. Mamia waliofika kumpa buriani walimpokea marehemu kwa maua na shamra mshamra kuashiria mapenzi yao kutokana na mengi mema aliyofanya maeneo ya Pwani. Hasu, kama anavyofahamika, ni wengi atakumbukwa kutokana na ukarimu wake wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
And I will be making a proposal that we will equally be having one of our ECD centers that houses children living with disability to be named after Hasu, so that the name of Hasubai can be able to live longer. Hasu spent close to ₱1 billion transforming Kibarani on behalf of the people of Mombasa. Obviously, as a politician, you say, mimi nimefanya, but Hasu helped greatly in transforming and, of course, beautifying Mombasa. Na, bila shaka mwendo ameumaliza, kinachosalia ni kuendeleza mema aliyofanya. Na mtuache na mtazamaji, miezi minane baada ya kuathiriwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha nchini, maelfu ya waathiriwa wameendelea kuishi kwenye mazingira duni kwenye kambi kadhaa maeneo ya Tana River. Na mojawapo ya kambi hizi ni ile ya Bura ambapo waathiriwa wanaishi kwa hali ngumu na sasa wanahofia kuambukizwa magonjwa. Na Marian Nyambura amerejea kutoka Tana River na hii hapa taarifa yake. Ni Jumatatu asubuhi katika kijiji cha Mororo Tana River. Kijiji hiki ni miongoni mwa vile vilivyoathirika na mafuriko Disemba mwaka jana. Kurejea kwetu katika eneo hili takriban miezi saba tangu janga hilo na taswira ni tofauti. Eneo hili limesalia mahame ila athari za mafuriko zinaonekana. Wakazi wako wapi? Takriban dakika 15 kutoka mji wa Garissa. Tunawasili eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Taswira ya kambi ya waathiriwa wa mafuriko ni ya kusikitisha. Mahema hapa yakiwa katika hali duni, ila familia hazina budi ila kuishi hapa. Asha Dula Molu anatukaribisha nyumbani kwake anakoishi na watoto wake 9 na wajukuu 8. Kama waathiriwa wengine, Asha alikuwa anaishi nyumbani kwake kijiji cha Mororo. Ila nyumba yao ilisombwa na maji. Maisha yakageuka kuwa ya uchochole. Ema ameshatoboka toboka. Na mahali sisi tunalala ni hapa. Kama mvua akinyesha sisi yote tunasimama. Paka mvua, maana kila mahali yote maji zinanyesha Ema. Tuko na shida hapa. Na hapa mahali kidogo mnaona. Watu 7 ndio tunalala hapa ndani. Asha yuko nyumbani na mjukuu wake mmoja. Ni saa chache kabla ya saa 7, ila hana chakula cha mchana. Maisha yangu hakubadilika, maisha yangu amesorodeka chini. Sina, hatuna kitu ya kula, hatuna nguo ya kuvaa, hatuna mali ya kulala. Mita chache kutoka kwake tunampata Mwanatumu Abdalla ambaye ni mlemavu. Naye pia maisha anayoyapitia ni magumu. Kwa sababu hii nini zimetoboka toboka. Mvua basi imenyeshea hapa. Lakini sasa sina la kufanya, nifanye nini? Mekatu. Mwanatumu Abdalla ameishi kwenye kambi hii ya Bulabaraka, kaunti ya Tana River kwa zaidi ya miaka 7 na kila uchao na matumaini kuwa serikali itawapa makao mbadala yeye pamoja na familia 519 zinazoishi hapa. Matamanio ya waathiriwa wengi hapa ni kurejea nyumbani kwao eneo la Mororo, ila kila uchao ndoto hizo hufifia. Na vile tulikuwa tumepangiwa tulikaa mpaka tukaona hiyo kitu ni kama imefeli, sababu tuliongojea mpaka tukachoka. Tunaambia tungojeni, ngojeni, ngojeni. Cluster kila wakati. Tunaambia tutapelekwa cluster, na hiyo cluster haijakuwa tayari. Hii ni shule ya msingi ya Hatata, eneo la Mororo, kaunti ya Tana River. Mojawapo ya shule zilizosombwa maji mwaka uliopita kufuatia mafuriko. Na shughuli za kawaida hazijarejea hapa zaidi ya miezi 10 baada ya mafuriko kushuhudiwa. Hii ni darasa la grade ya 7. Na kama unavyoona, masomo haezi endelea hapa katika mazingira haya kwa wanafunzi zaidi ya 800 wa shule hii. Hatari ya mafuriko bado inasalia kwani msimu wa mvua unakaribia. Right now they are saying water is coming, there is floods, nobody is coming to in time to do this. But this is a serious problem for the IDP communities. Because year in, year out, you can't rebuild and come back. Rebuild and come back, rebuild, and now they are already tired. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen, Tana River.